Kulingana na takwimu kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO, inakadiriwa kuwa Tanzania ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya hekta milioni 29 za mazao kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Lakini kwa sasa inatumia chini ya 2% ya uwezo huo. Hii inaonyesha kuwa bado kuna fursa kubwa ya kukuza na kuendeleza kilimo cha umwagiliaji nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania imeendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kilimo cha umwagiliaji katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na miradi ya umwagiliaji katika mto Rufiji, bonde la mto Mbarali na mabonde ya mto Wami Ruvu. Miradi hii inalenga kuongeza uzalishaji wa chakula na kuhakikisha upatikanaji wa chakula cha kutosha na chenye ubora kwa wananchi wa Tanzania. Ni muhimu kwa serikali na wadau wengine kuendeleza kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji ili kuhakikisha kuwa Tanzania inaweza kuzalisha chakula cha kutosha na cha ubora, kuongeza mapato ya wakulima na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi.